Tafuta kwanza ufalme wake Mungu, na baadaye upate vitu vyote unavyohitaji. Haleluya, haleluya. Tafuta kwanza ufalme wake Mungu, na baadaye upate vitu vyote unavyovihitaji. Haleluya, haleluya. Tafuta kwanza ufalme wake Mungu na mengine yote utazidishiwa. Maana yake kwanza ufalme wa Mungu na vingine utazidishiwa, kama vile maisha ya baadaye, maisha haya tunayoishi, maisha haya ya dunia. Kwanza ufalme wa Mungu, na wakishasema ufalme wa Mungu ni kusema kuhusu mtu wa ndani, kuhusu roho. Ndio maana ya ufalme wa Mungu. Ukizungumza juu ya ufalme wa Mungu ni kusema wanazungumza kuhusu roho. Lakini sisi tunafanya tofauti kufatana na nini? Kufatana na kutokujua yale ambayo yanayopangwa mbele yetu. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, ili mwanadamu aishi milele katika furaha, aishi milele katika amani. Lakini ilifika wakati ambapo mwanadamu alijiamulia na kuharibu mpango wote wa Mungu, na hivyo vyote vilifika ni kwa ajili ya kutokutii maagizo ya Mungu. Lakini Mungu yule yule ambaye aliyeumba mwanadamu alikusudia mazuri juu yake, na ni yeye tena alimtafuta, na kwa kumtafuta ilibidi atoe mwana wake kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu, maji vilitiririka Golgotha ili tupate ondoleo la dhambi, na hiyo ndio neema ambayo tunayo inayotufungulia mlango wa mbingu. Maana Yesu ni njia na kweli na uzima, pasipo yeye hatuwezi kumwona Mungu. Na ni kwa hiyo ni lazima tutambue na tuzingatie hayo yote, ya kwamba Mungu amemtoa mwana wake ili tupate ondoleo la dhambi. Ni kwako ndugu kukesha na kuomba ili usinyang'anyiwe taji lako, ili usinyang'anyiwe zamu lako, ili usipotee milele. Maana njia ni mbili, kuna njia ya uzima na njia ya upotevu. Na Mungu aliumba mwanadamu na roho ya kujichagulia, ya kuchagua, uhuru wa kuchagua. Lakini mwanadamu ukichagua vibaya utalia milele, utahuzunika milele. Ndio maana Mungu anakukumbusha siku kwa siku ili urekebishe njia zako. Vyote unavyovifanya visioendana na mapenzi ya Mungu, vyote unavyofanya visioendana na yale ambayo Mungu anataka, uviache. Mungu anapenda ukamate hatua yako. Leo hii unapoisikia sauti, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maana kuna wakati neno la Mungu la kweli mtalitafuta, mtalikosa. Itakuwa nyuma ya wakati. Ndipo wengi watapanda milima na kushuka mabonde wakitafuta neno la Mungu la kweli, watalikosa. Itakuwa nyuma ya wakati. Lakini wakati neema ya Mungu Kristo inapokukumbusha na kutuma ujumbe, ujue Mungu anakupenda na nataka ukamate hatua mbele ya wakati. Tu nyakati za mwisho tumeona yale ambayo Biblia imetabiri, yale ya mwisho wa dunia yaonekana wazi katika dunia. Ni kwako kukamata hatua, usije kulia milele na kusaga meno. Maana itakuwa huzuni ikiwa umepata muda mwingi wa kutubu, lakini
rekebika, itakuwa huzuni kwako na utalia milele, maana ulipata muda wa kurekebisha, lakini kurekebika. Ni kwako sasa ndugu kukamata hatua. Neno la Mungu linakwambia leo, chukua hatua. Acha vitu vyote unavyovifanya kwa siri visioendana na mapenzi ya Mungu. Mungu anakuonya leo, acha uovu. Ni yeye aliyekuumba, uko taswira lake, lakini uovu umekutenga mbali naye. Leo hii kata hatua. Mungu anakuita, usije kulia milele. Ni neno hili libaki kwako na kwangu. Amina.